David, na tuombe. Baba, kwa neema, kwa fadhili zako, kwa utukufu, kwa falme, ni wakati mwingine nimesimama mbele ya madhabahu kwa ajili ya neno lako. Nitumie tu kama chombo chako, watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wasikie, wakibarikiwa wabarikike. Sifa zote ni zako Jehova. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Baba tuomba na kuamini, amen. Ezekiel 9:9-11. Na kama umepata umeshika na sasa tu soma kwa Kikuyu, tafsiri kwa Kiswahili. Kiswahili haikukuja na meli, ilikuwa yenye sawa. Hedeo nake akijira atiri, waganu wa nyumba ya Israeli na Juda nyunenehete muno. Hata wakati huyo na akaniambia, maofu ya wana wa Israeli na wana wa Juda imeenea sana. Watoto wa Mungu, ukiingia kwa internet upate haya mafundisho na fundisho na wale watu wameokoka, upate haya maofu inafanywa na wale watu wameokoka, upate wale maneno inaongewa na wale watu wanasema Yesu ni Bwana, ni mengi sana. Paka na shida, tuko dunia gani? Hakuna jambo nasikia ngumu kutamka ukiwa mbele ya madhabahu. Hakuna jambo nasikia ngumu kuongea kwa nyumba ya Bwana. Hakuna jambo nasikia ngumu kuongea mbele ya macho ya watu wa Mungu. Na ndio nani akasema mna gani? Ati maofu ya wana wa Israeli imekuwa mingi sana. Nataka nikwambie siku ya leo, kuna mtu anasaongea usikia akisema ameokoka, usidio ni wokovu mgani? Kwa sababu wale watu tuko na wao hawaheshimu ama waogope yule Mungu ametuita. Hiyo tu namba naini. Na gofura ulino yoreto nila kame. Ona kwa uhara wakoto miyashira. Uka yora itura ini. Ni uka wa adu alia mawa ga atire. Jehova ni alegeta furuli uyu. Na Jehova donaga. Hallelujah. Atana nchi yote meja adamu. Kwa mana wala watu wako hapa duniani, wanasema Jehova ameenda, amehama, hayuko Kenya. Wanasema Jehova hana macho. Sio mimi nimesema, ni neno. Hata wanasema Jehova ameenda, hayuko. Na wanasema Jehova hana macho. Siku ya leo natabia nasikia watu wakisema hakuna Mungu. Siku ya leo natabia nasikia watu wakisema hakuna Mungu. Siku ya leo nasikia watu wakisema Jehova siagi. Siku ya leo sikia akisema watu akisema hawajama hawanagi. Nataka nikwambie my friend, macho ya Bwana inaona sana. Hallelujah. Amen. Kwa wale watu wanasema macho ya Jehova yoni, kwa wale watu wanasema tu Jehova alienda, nataka nikwambie Mungu yuko. Jameni, Mungu yuko. Jameni, nataka mwambie Mungu yuko. Nataka nimwambia macho ya Bwana inaona sana. Macho ya Mungu inaona sana. Inaona yale maovu iko hapa duniani. Inaona yale makanisa iko hapa nchi yetu, nchi ya Kenya. Inaona yale mambo iko makanisani. Macho ya Bwana inaona sana. Asifiwe Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu sikia hiyo neno, nirudie mara tena hiyo namba 9. Hedeo nake akijira atiri, waganu wa nyumba ya Israeli na Juda nyunenehete muno. Na gofura ulino yoreto nila kame. Ona kwa uhara wakoto miyashira ukayura matura ini. Ni uko adu alia mawaga atiri, Jehova ni alegeta furuli uyu na Jehova donaga. Hata kesi hakuna kutatua kwa ukweli. Watu kumwaga damu hakuna shida. Watu wanasema Jehova hayuko. Watu wanasema Jehova haoni. Jamani, Mungu yuko. Na kweli Mungu yuko.
Macho ya Bwana inaona sana. Macho ya Bwana inaona kila mahali, kila pembe inaona. Macho ya Bwana inaona kila roho inaona. Wala watu wanasema hakuna Mungu. Nataka niwaambie ukweli jamani, Mungu yuko. Wala watu wanasema Mungu alienda. Nataka nikwambie jamani, Mungu yuko. Ama occupy everywhere. Macho ya Bwana inaona sana. Anaona yale maovu iko nchi yetu. Anaona yale maovu iko makanisani. Anaona yale maovu iko na watumishi wa Mungu. Macho ya Bwana inaona sana. Wewe unafanya maovu kifikia hauonekani. Nataka nikwambie siku ya leo, macho ya Mungu inaona sana. Wewe unafanya mambo kifikia watu hawakuoni, Mungu anakuona. Wewe unamwaga damu, wewe unafanya vituko na zarakati utajirike. Nataka nikwambie macho ya Bwana inaona sana. Asifiwe Bwana. Ile dunia tuko nao siku ya leo, mtu akijua wewe ukienda atapata V8 na apata mali, heri ufuke na hiyo kahawa. Asifiwe Bwana. Mtu akijua wewe ukienda atatajirika, heri upite. Lakini macho ya Bwana inaona sana. Wacha kusema ati Mungu alienda. Wacha kusema ati Kenya hakuna Mungu. Nataka nikwambie jameni, Mungu yuko. Na macho ya Bwana inaona sana. Haleluya. Kwa hivyo yale maovu yote nafanya, yale mambo yote nafanya, ukifikiria Mungu haoni, nataka nikwambie macho ya Bwana ni makali mno. Haleluya. Jamani, Mungu yuko. Hiyo vituko yote nafanya, hiyo vita napiga watu bila kujulikana, hiyo napiga watu kanisa, hiyo nafungua makanisa wenyewe, hiyo napiga mtumishi wa Mungu, macho ya Bwana inaona sana. Haleluya. Bwana sivibe. Wewe ulifanya kanisa fulani ifungwe. Wewe uliharibu mtumishi wa Mungu. Wewe unainukia watu kanisani. Nataka nikwambie macho ya Bwana inaona sana. Haleluya. Na kuna mahali unaweza jificha pembeni, Mungu akose kukuona. God occupy everywhere as I hear. Kama vile hewa inaokupaa kila mahali, ndio Mungu ako. Number 10. Ana hahoro wa kwali lidhole yakwa litingisanira ona kana jiweretha no megotuma ngatuma macokero ni uru wa mithire yao. Na Jehova amesema, na kwa neno lake hata hurumia yoyote, lakini atakubali kila mtu arudiwe na maovu yake. Jambo lote nafanya, Jehova amesema amekubali kurudie. Macho yake imefungua sana na anaona sana. Ili kila maovu nafanya, yale mambo nafanya chini ya maji, na ikurudie. Haleluya. Bwana asifiwe. Macho yake hajafunga. Wewe unatumika kuharibu kanisa, maovu itakurudia. Macho yake hajafunga. Wewe unatumika kuharibu watumishi wa Mungu, maovu itakurudia. Macho yake amefungua. Wewe unatumika kufukuza washirika, maovu itakurudia. Bwana asifiwe. Wala watu wanatumika kuharibu jina la mtumishi wa Mungu, wala watu wanatumika kuhaki TikTok, Jehova anawaona. Wala watu wanatumika kuharibu YouTube, Jehova anawaona. Na amesema kila aina ya maovu itawarudia. Asifiwe Bwana. Kanisa ni ya Bwana, sio yangu. Kazi ni ya Mungu, sio yangu. Wenye wanaharibu wacheni waambie ukweli, macho ya Mungu inawaona na hata ahurumia. Yale maovu yote msalaba ni yao. Kama unatumika kuharibu internet ama hiyo TikTok, alafu ngojeke kansa, unaweza kuja uombewe? Asiwe Bwana. Kama yanatumika kuharibu nyumba ya Bwana,
Jehova kupiga na magonjwa ya Misri. Unaweza kuja uombewe. Macho ya Bwana inaona kila pembe. Hallelujah. Na amesema kila aina ya maovu itarudia wala watu wala tena maovu. Je, unaomba namna gani? Bwana asifiwe. Je, wewe mwenyewe ukioba unaomba namna gani? Je, wakati uko peke yako, wakati umefunga mlango, unaobanga namna gani? Macho ya Bwana inaona sana. Na amesema kila aina ya maovu itakurudia. Namba 11. Aterere modoshe wewe ubetango sya gatani. Oza wewe ahete luyulwa lagi johero. Oza wewe ahete na luhia luwa lagi johero yake. Akale uhulwa. Ula weketo. Akiwatele. Nejeketa ota ulea waja zilegeke. Jehova atatuma malaika. Na akuje. Na nini? Na pepe. Na akuje aweke kila mtu alama. Wala watu wanakuja kumalizwa na malaika. Hawatakuwa na alama. Na vile yule malaika amesema ati nimefanya kama vile amenituma nikafanye. Ni kama vile wana wa Israeli kulikuwa na malaika ya kifo. Kila mlango yenye haikuwa na alama walikuwa wanaingia na wanaua. Naye Jehova sasa amesema namna gani? Ametuma malaika. Na akamtuma na pembe. Iliyo na rangi. Kwa kila mtu mwenyani wake aweke rangi. Malaika akikuja asipite na wewe. Je, wewe umewekwa alama? Mesikia Jehova ameangalia wale watu wanafanya maovu. Na akasema nchi yote watu wako na maovu. Lakini kwa wale watu wazuri watawekwa alama. Malaika akikuja kumaliza wao wasimalizwe. Asiwe Bwana. Kumbuka wana wa Israeli. Wakati malaika alikuja kumaliza wale kifungua mimba. Alikuwa anaenda kipata nyumba haina alama kwa mlango. Anaingia mahala pale na anaua. Na hapa kuna malaika ametumwa na pembe. Na ile pembe iko na rangi. Ile rangi ni ya kuweka alama. Mtoto wa Mungu kipatikana hauna alama, lazima umalizwe. Haleluya. Mimi sijui kama wewe umewekwa alama. Ni Biblia imesema, sio mimi. Sijui kama umewekwa alama. Na malaika ameambia Mungu, amejibu akasema amekuja ili atimize venye Mungu amemtuma akafanye. Na unajua kila wakati Jehova anaenda kumaliza anatumanga malaika. Hata wakati alikuwa anaenda kumaliza Sodoma alituma malaika. Wakati alikuwa anaenda kumaliza wale wana Israeli kuua alikuwa na atuma malaika. Malaika anaangalia kwa mlango, kama haina alama anaingia na anaua. Sasa nimesikia ati kumetuma malaika akiwa na nini? Akiwa na pembe hapa kwa kiuno, na ile pembe iko na rangi. Sio akikuja kuweke alama ili malaika kumaliza akikuja apate wewe uko sawa. Sijui kama wewe uko na alama. Wakati wa namba umefika, my friend. Sasa malaika amekuja kuangalia mwenye hana hiyo namba. Apite na yeye. Chani udia yo 11. Najua nasikia kama story napiga. Angalia yo 11 hapo 11. Na terere. Modoshe wehu bete ngosia katani. Ozo weo hete lohio. Lohia lualagi. Johero yake. Akale he oholowa. Olea weke etuo. Akiuga atere. Leje keta ota olea. Waja vilegeke. Akona nguo ya kufanya hiyo kazi.
na pepe hapa kwa kiuno, akikuja naweka karama, akienda kwa mwingine naweka karama. Sasa malaika akumaliza akikuja, apate wewe hauna alama, wewe unafyekwa. Kasi huyo bwana. Kwa hivyo hapo Mungu sana kuweke alama. Malaika akikuja kumaliza, wewe usifyekwe. Alama ni aina mingi. Kwaona ilipita. Na malaika akafyeka sana. Sasa hatujui makoja ingine gani takuja. Malaika akiangalia aone hauna alama. Napitwa na wewe. Naomba Mungu akuweke alama. Na ukue mtu wa kutii. Barikiweni sana. Mungu ama bariki.